I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope. Definitely nope, a nope, nope. A nope, probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no. Nami ni hapa kijini ni walewa chani. Shuma zongo ito nani? Selina. Selina una jina zongo sana. Jina lako linabeba vitu vingi sana. Inaashiria vitu vingi sana kwenye jinsi unavyoonekana. Selina, labda nisizunguke sana kuongea. Nimekupenda sana. Mimi na mtu wangu. Nisikilize. Mimi nataka nikupe thamani yote dunia hii. Haiwezekani, na mtu wangu nakashantolea barua. Barua kitu gani? Selina. Barua kitu gani? Mimi nitakupa kile ambacho wewe kidogo hino unahitaji kwenye hii nitakupa mimi. Sitaki. Nisikize sasa. Usipreze bahati yako. Mimi hichi kijiji ni cha kwangu. Nisikize basi. Selina. Yaani wewe mimi unangata mimi. Mimi mjukuu mzee cha ngoma. Twenda kuonyesha. Yeni una kata mimi? Mechi kijiji? Asa tutaona. Ili jua yo likizama salama hili. Sizani. Na wewe lazima kuzamishe. Mamdo. Nilivyoondoka asubuhi. Kuna mtu lede naye mataita pesa hapa nyumbani. Sokomoko, ajaleta pesa hapa? Ajaleta. Wala sijamuona kabisa. Ndiye nimwambia alete hizo pesa. Ajaleta, sina kumuona. Mwanadamu vipi? Wewe mtu kama mambo abisi yako umefanikiwa? Wewe sikiliza. Wewe muulize swali na mama kwamba hivi huko alipokutuma umefanikiwa au hujafanikiwa au hujamkuta? Hebu unauliza swali lingine unajibu swali lingine. Unauliza umefanikiwa? Oh, sio matatizo, amejibu kwanza swali moja uende swali lingine la pili. Huko alipotuma umefanikiwa? Sijafanikiwa. Hajakupa? Hajanipa. Matatizo mkutano njiani. Matatizo gani? Ongea wewe bana. Kuna mkaka nimekutana naye huko. Mzigo wa mama akasimamisha kuntongoza, nikamkatalia, akasema jua leo alitozama eti kesho sitaiona. Achana naye mpumbavu, anakuambia jua halitazama kesho utaiona. Yeye ni Mungu kakuumba yeye. Akanitisha. Achana naye, kakutishia maisha kidole, kaniambia jua leo alitozama. Kakutishia maisha, achana naye huyo. Unajua kuna vitu vingine. Unapomuita mtu na kumtongoza, kuna mawili: kukubaliwa au kukataliwa. Sasa kama amekataliwa juu ya kitu chako fulani ambacho ulichokiomba, afu umtishie mtu, sio vizuri kumtishia mtu, kwa sababu binadamu anatembea na maradhi yake. Je, bahati mbaya akifariki? Wewe ni kawaida yao vitisho mwanangu.
mimi ningependa kitu kimoja. Selina. Wewe Selina, unamjua huyo mtu? Asa kama unamjua unatongozwa ni mtu ambaye sio mjua. Mama, hata usije kuniambia sio mjua huyu mtoto wako. Kaka kaniita. Kingine ni kwamba binti huyu anajiuliza kwanza hivi. Hata kwani anaitwa na watu wangapi huyu? Vijana wa vijana wa kipumbavu wao washavuta mabangi yao na kupenda kuongeongea mambo ya ajabu ajabu. Ila nawe ajifunze Selina. Sio kila mtu anamuita anaenda. Vitu vingine inabidi atumie akili. Wewe unaona kwanza mzee lifta bank kabisa ile lifta bank. Wewe njoo unaenda kumsikiliza. Kwa maana akamkataa. Ulishindwa kukataa wewe. Unajua kwamba mwanaume ananiita yule pale na akiniita hakuna kinachoendelea zaidi ya kutongoza. Ulishindwa kuondoka. Wewe njoo acha na mimi bwana wewe. Kaenda zako nyumbani. Unabidi ujue kwamba huyu Selina yani kuna kitu kimoja ambacho nakusahau mama. Yaani kuna kitu kimoja ambacho nakisahau wewe na Selina. Kuna kitu ambacho mnakisahau. Kitu gani? Kumbuka kwamba Selina katolewa posa wewe. Sawa. Sasa kimfano sasa huyu ambaye aliyomtolea posa angekuta katika mazingira kama hayo hapo. Na ndio maana akamkataa. Eh bwana eh acha huo ujinga. Huo ni ujinga. Kaa jitambue kwamba wewe umetolewa barua. Sawa kaka, na maana nikamkataa. Kanisamee. Muda wote na saa yote unabidi ufaje uolewe. Bwana mkubwa ni kwamba hivi. Mimi hilo swala nafikiri unajua. Nimeshamaliza lakini akili kichwani kwamba huyu mtu ana barua. Ameshatoka barua ya watu. Kwa muda sio mrefu ataenda katika imani nyingine kwenda kuishi kwa mume wake. Sawa. Tuachane na haya. Mimi bwana nampata soko moja kama nilivyokuambia. Namdai hela yangu. Ni senti ndogo lakini kwangu mimi ni kubwa. Kweli. Nilijua mpaka shaileta asubuhi hapa. Hajafika kabisa, hajaileta, hajakanyaga kabisa hapa. Basi mimi natoka bwana. Hamna neno. Hakuna mtu yote katika hii dunia. Chini ya dunia hii ashindane na mimi. Mimi ndo mjukuu wa Changoma. Sasa basi. Na kwenda kukutoa ulipo. Selina, kuanzia sasa utakuwa ni mali yangu mimi. Na wewe utanisikiza mimi. Nahitaji huyu binti wa kwangu. Tena peke yangu mimi katika dunia yao hii asionekanike. Na mtu yoyote yule hawe ni wa kwangu peke yangu. Mizimu na waitanga na miombeza, huyu binti wa kwangu sawa, sawa. Kwa sasa nataka nione jeuri yako, majivuno yako. Kwa sasa utakuwa ni wa kwangu. Hili jua halizami salama. Hili jua likizama nitakuwa nishakuzamisha na utakuwa mali yangu kuanzia sasa. Hili unajomba jisikate alikuja mamake na Kimu hapa. Akalizungumzia juu ya lile swala la kuhusu Selina masuala yao ya ndoa. Sijui umeliafikiri vipi hiyo swala. Mimi mwenyewe baba nakaa na waza usikukucha mchana kutwa kwa ajili ya swala sana. Na hata familia ilishajulisha kwa ajili ya swala hili.
Wewe na maana ninao kichwani na ninalifanyia kazi. Mimi nafikiri cha msingi ndo kama hivyo. Posa zatu zimetoka, kinachofuata sasa hapo ni masuala ya ndoa na mambo mengine yaendelee. Kweli. Naona vizuri. Napenda na shukuru kwa kunikumbusha. Sasa hatupasi kuongea wenyewe na pia Selina awepo hapa tumgusie hilo swala alifahamu. Selina kwa? Huko ndani mpumzike. Wote kulala. Selina. Selina. Haya vipi? Mbona mwendo huo? Marahaba, jambo. Bwana unanyongea nyongea kaa Kobe vipi? Chuo kina nini? Kimeanza lini? Panado umekunywa? Hii situation ambayo unakaa yani kama yani kama mtu ambaye umetetika sana. Kwa nini unajisikiaje? Selina unajisikiaje labda? Kichwa. Kichwa na ngongo. Inauma sana. Kichwa. Kama ushakunywa panado, hiyo ni ile ambayo itakaa sawa tu mama au? Nenda ukapumzike tena. Cha msingi kama unakunywa panado, maji umekunywa kwa wingi. Enda kwa ushakunywa panado kama vile afu na hiyo hali ambayo unapojisikia sasa, unachukua jagi, unapiga bwap. Yale maji yanasambaa katika mishipa ya artery, mishipa ya memory, artery. Kichwa kinakaa sawa kwa sababu kinaachia. Sawa ndugu wangu. Ah, kwa hii hali yake huyu, nafikiri akitaongeleka kitu hapa. Sasa mama ngombe kitu kimoja ndugu yangu. Nenda kapumzike ndugu wangu Selina. Selina, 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 Selina. Nampenda sana ndugu wangu. Mama, hebu kaa hivyo, mama angu ili apate hewa. Ha? Mama, vipi? Selina. Selina, vipi mama nisikilize, mama nisikilize. Unajua Selina ana habari za utani ambao unu akitoto. Na nishamwambia kwamba huu utani ukinigalika mimi supeni. Nishamwambia mbele yako kwamba utani ukinigalika maumbi supeni. Kunibipu kwa utani ukinigalika. Uni utani, utani. Utani bwana, utani. Utani, usiona uma bwana. Mama. Ya shapa tatizo. Ngumu sana baba. Hili ni tatizo mama. Chakusikia tuliza pressure mama, tulia. Tulia mama. Jamani, kuna nini kwema? Hapa sio kwema dada yangu. Kuna nini tena? Kama unavyoona, ndugu yangu Selina katoka ndani. Alikuwa analia kwamba kichwa kinamuuma. Mara ghafla puchi ndo kama hivi. Yaani sielewi kusema kweli dada yangu. Hali ndio hiyo unayoiona hapa. Ndio hivyo dada yangu. Selina ndio kaanguka hapo ghafla ndo kama unavyomuona kafa yani hapo. Mimi sielewi, nimechanganyikiwa kusema kweli. Selina kafa. Yana damu mwaacha. Yaani hapa nilipo dangu nimechanganyikiwa kama unavyomuona mama pale. Kaka, yani haielewi. Yaani unavyomuona mama pale alivokaa, yani kuelezea kitu gani? Yaani kama kapigwa na yaani kama kapatwa na freezer, yani katulia kimya, yani haielewi cha kufanya, yani ana biwa yeye. Na mimi ndio hivyo hivyo, yani sielewi hapa nilipo. Kwa nini nimetulia kimya hivi naangalia? Ndio hivyo dada yangu. Mimi nimechanganyikiwa kabisa. Sielewi cha kufanya. Subiri, mimi niende nyumbani mara moja afu nitarudi. Basi sawa dada yangu, hamna shida. Haya, pole. Mama pole.
pale. Uga da sio kwema kabisa. Sio kwema kabisa. Nimepita na Selina. Selina amekufa. Amefariki Selina. Unasemaje? Acha masiala yako, acha. Mimi na masiala naye. Yani hapa nipo da sielewi. Subiri kwanza. Unasema Selina amefariki na mimi nataka kukukwao. Selina amefariki. Hatupo naye tena. Selina mchumba wangu mimi au? Selina wewe hatupo naye tena. Ndio amekufa. Selina. Bwana acha kumchanganya. Selina kwanza alikuwa haumu na nini wewe unasemaje ame nini amekufa bwana wewe? Selina jamani kaondoka mapema. Kaka shitu kwa nini jamani eh? Mtu mdogo kama hivi jamani kweli? Ah kulikifoshika moja jamani. Yaani Mungu anachukua mtu mdogo. Anaacha wazee huko jamani. Ah jamani kifo hichi nyie. Ah kwa tunashinda kuisha jamani. Kaka. Taka maji ya kunywa. Ah. Maji. Nenda kwa ndani pale kwa ndoa pale. Sawa. Ya sawa ndugu yangu. Hiyo ndo dawa kiburi sasa. Na kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa unaenda kuwa mtumbo wa halali. Nitakutumia unavyotaka mimi. Na ndio ya nyama hizo. Utoje kuonekana. Nitakwenda kuona mimi tu. Ndio mwisho wa kiburi sasa. Mwisho wa malengo. Mkata mimi. Mimi ndio kuacha ngoma. Kile nimekutoa ndani kukuleta hapa kwa mazungumzo zaidi. Ah, mama nafikiri unajua kwamba leo ni siku ya maziko. Lakini nimekuleta hapa kuzungumza kitu hichi kimoja mamangu. Ni bwana napata mashaka sana katika uhusiano wetu.
Unajua nimejaribu kukompea matukio kuyaunganisha yananipa utata katika akili yangu. Unajua hichi kifo cha nani? Cha mdogo wangu Selina. Hivi unakumbuka kwamba jinsi tukumpa pale barazani? Akatoka Selina sijui ulimtuma wapi mwenyewe huko. Ile siku ile juzi. Bwana mama, kuna mtu aliniita hapa katikati hapa akawa ananitongoza nikamkatalia. Akanambia, utaona, utaona, jua litokucha. Sio nipata vizuri mwanangu. Sasa zile kauli nimeziambatanisha, nimeziunganisha na matukio ambayo yalitokezea juzi tu mdogo wangu katoka ndani ghafla, kichwa kinamuuma mara ghafla chini pu na mtu kupoteza maisha. Mama, hichi kifo sio cha kawaida. Hata mimi nasoma. Na kama kina utata basi mama wangu ni kwamba hivi. Mimi natoka sasa hivi. Naomba hawa majirani wasije kuchukua maamuzi yoyote kwenda kuzika pasipo mimi mwenyewe kurudi kaka yake. Kuna sehemu naenda mama, ila nitarudi ndio tutaenda kufanya mazishi. Ila chonde chonde, wasije kuchukua maamuzi yoyote kwenda kuzika pasipo mimi kufika mamangu. Sawa. Mlelo mamangu. Sawa. Twende ndani mamangu.